Karibu mtazamaji. Watoto wanane ambao hawajazaliwa wameaga dunia wakiwa tumboni mwa wazazi wao tangu mgomo wa madaktari kuanza. Haya yanajiri huku mkutano wa waziri wa leba na wahudumu wa afya kuonekana kutozaa matunda. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaarifu zaidi kuhusiana na mgomo huu ambao umekuwa donda sugu nchini. Kwa muda wa wiki moja sauti imekuwa ni hii, sauti ya kutorejea kazini hadi matakwa yao yatimizwe. Wahudumu wa afya wakisusia kazi. Ni mgomo ambao umeathiri shughuli katika hospitali tofauti humu nchini. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, taswira ni ya kugofya. Katika wodi ya kujifungua, vifo vya watoto wanane vitangazwa ambao walikuwa bado tumboni. Kina mama wajawazito walifika hospitalini, lakini watoto hao hawakuweza kuona mwangaza. Wamewazaidia, wamezaa watoto, lakini watoto already walikuwa wamekufa. Kwa wale ambao walikuja na watoto wakiwa hai, hatutapoteza hata mmoja. Kwa sababu wamekuwa wengi zaidi, na wengine wanapata watoto ambao wajafikia wakati wa kuzaliwa, our newborn unit imekuwa na watoto wengi sana. Hospitali hii ya kitaifa ambayo huhudumia wagonjwa takriban 2000 sasa inaomba usaidizi wa haraka, ikiwemo ule wa damu. Zile nambari tunapata za wagonjwa imeongezeka 50%. Lakini katika department zingine kama department ya kina mama imeongezeka karibu 100%. Kwa upande mwingine, katika afisi ya wizara wa leba, mazungumzo ya faragha baina ya wawakilishi wa hudumu pamoja na wizara hiyo ilionekana kutokuwa na mwafaka wowote. So either wamefutwa, wamefanya nini, kesi iko kotini, na wao nimewaambia wafate ile maamuzi ya koti. Hisi inchi ambayo tutakeuka mahakama, maamuzi ya mahakama, na wamekubali na wamesema wataleta yale matakwa yao, tuone tunaweza tukapata suluhisho namna gani. Swala hili limeibua hisia tofauti. Mkutano wa hapo jana wa magavana ulikuwa na kauli moja, wao kurejea kazini. Sasa baadhi ya wabunge wanataka bunge lirejee vikao vyake ili kutafuta suluhu ya kudumu. Want to ask that parliament should be recalled and tutarudi kutoka kwa recess, because we cannot start enjoying holidays when Kenyans are dying. Huku wahudumu wa afya wakitaka serikali yainishe masala ya afya chini ya ugatuzi wa sheria, na kwa upande wake serikali wakitaka warejee kazini, swali ibuka ni je, Wakenya wataumia hadi lini na suluhu ya haraka itapatikana lini? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.